kaunti ya Lamu. Je, tangu ujenzi wa bandari ya Lamu ulipozinduliwa na rais mstaafu Mwai Kibaki na wenzake kutoka Sudan Kusini na Ethiopia hapo mwaka jana, mradi huo umefikia wapi? John Juma amerejea kutoka bandari hiyo ambayo ingali kama ndoto tu, na anatupa taswira kamili ya jinsi hali ilivyo pamoja na hisia za viongozi wa eneo hilo kuhusu tatizo la wanyakuzi wa ardhi ambao wanaotarajia kunufaika kutokana na mradi huo. Mwezi Machi mwaka 2012, rais mstaafu Mwai Kibaki, Salva Kiir wa Sudan Kusini na aliyekuwa waziri mkuu wa Ethiopia Meles Zenawi waliweka jiwe la msingi wa ujenzi wa bandari ya Lamu inayopaswa kuwa na zaidi ya gati 20 za kupokea meli kubwa kubwa, hali itakayoipa hadhi ya kuwa bandari kubwa zaidi ya Afrika ya Kati na Mashariki, gharama ikiwa ni jumla ya dola bilioni 3.5. Kufikia leo ujenzi wa gati 3 za kwanza zilipaswa kuendelea, lakini wapi? Mikoko iliyokatwa ingali pale pale panapopaswa kujengwa gati. Mradi huu umelemazwa na ukosefu wa fedha na ukosefu wa msukumo wa viongozi. Mdahalo wa wakazi hapa ni kwamba serikali ya Kibaki iliipa bandari ya Lamu kipaumbele. Swali lao ni je, serikali ya Jubilee imeipa umuhimu unaohitajika? Kuna housing project tunatakana tuanze, lakini bado tunangojea tupatiwe site ya kwanza. Yeah. So far site unaona vile tumefikia. Habari njema ni kwamba ujenzi wa ghorofa itakayojumuisha afisi za bandari unakaribia kukamilika. Now it's finalized kabisa, sasa ni kumalizia tu. Glass works is remaining and internal finishes yote tumefanya, na kazi imebaki ni ya barabara tu. Kituo cha polisi cha bandari hicho pia kimekaribia kukamilika. Kuna housing project tunatakana tuanze, lakini bado tunangojea tupatiwe site ya kwanza. Mradi wa kusambaza umeme hadi sehemu hii inaendelea. Hata hivyo, serikali itahitaji kusuluhisha manunguniko na tetesi kwamba watu kutoka jamii za bara wamenyakua mashamba eneo hili wakitarajia waje walipwe fidia. Wamekuja wengine, wamechukua ardhi kubwa kubwa ili kisha baadaye kuiuzia ile ile serikali. Isitoshe, mvutano ungalipo kuhusu wakazi kindakindaki ambao hawajafidiwa mashamba. Tunataka ku safeguard properties za watu. Watu ambao tayari wamepata mashamba wabarikiwe, na wale ambao hawajapata tuwafanyie bidii wapate mashamba. Zile ardhi nyingine ambazo zimechukuliwa na hazikuchukuliwa kwa njia ya kisheria, ni malengo yetu kurejesha hizo ardhi kwa serikali ya kaunti. Mradi huu ulibajetiwa kugharimu dola bilioni 23. Unajumuisha usafiri wa ndege, reli na barabara kuunganisha Lamu, Isiolo, Moyale, Ethiopia, Turkana hadi Sudan Kusini. Ujenzi wa mtambo wa kuchuja mafuta yani refinery, mabomba ya kusafirisha mafuta yani pipeline, na miji ya kitalii, yote yakilenga kuleta maendeleo, kubuni nafasi za ajira, kuinua uchumi na kunawirisha uhusiano wa kibiashara kati ya mataifa husika. John Juma, KTN, Lamu.